William Samoei Ruto mtazamaji siku ya leo ameweza kuwashangaza wengi baada ya kusema kwamba wamejipanga kwa sababu walijua ile kitu ambacho kitatokea. Rais ambaye ameteuliwa William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo baada ya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga siku ya jana kuwakilisha kesi pale Supreme Court na kusema kwamba akubaliani na matokeo ambayo yaliweza kutolewa na Wafula Chebogati ambaye ndio chairman wa IEBC. Na mtazamaji, William Samoei Ruto siku hii ya leo ameweza kuzungumza na akasema kwamba kama Kenya Kwanza walikuwa wamejitayarisha kwa sababu walikuwa wanajua lazima itatokea hivyo. Kwa hivyo hivyo ndio rais ambaye aliteuliwa William Samoei Ruto ambaye alitangazwa na Wafula Chebogati ameweza kuzungumza siku ya leo kusema kwamba walikuwa wanajua kila kitu ambacho kitaweza kutokea. Lakini sijui maoni yako, pia unaweza tuachia hapo katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jitan Media kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika tutakuwa tunakujulisha hapa tu kwenye hii channel ya Jitan Media. Kwa sasa itabebe, lakini usisahau kusubscribe hapa kwenye Jitan Media ili usipitwe na habari kama hizi ambazo nitakuwa nakusomea live.